Yen koyo ya FKF usiri makaye na Nyamira County League yenye tukoge wikomo aerio abwa siji timu inyeche yenye tukoba chikuwe na chile tigiti na kosuwa si regional league nikubano etimu ya Nchore FC yenye tukoba kukori wye kema na kubaba nyangongo wili geyu ya county ya Nyamira abwa sebo yiko klubu ugie kirubu Goldens, Blue Line yiko Sparks United wanya tukoba na urubako baba mwabaribe na chile tigiti ya kosuwa si regional league nikubano muraibwe chikosuwa si county ya Nyamira Vincent Nyasani atabiringa wa rengetu uchikuwa ni kingu kini wari virengo chikosuri si county yu na Safari haijakuwa ngumu kwangu vile juu nimeshinda game zote, hakuna game nimepigwa. Nilipiga draw mbili nikashinda game zingine zote. So hakuna opponent nimepata, nimesema ati amekuwa ngumu kwangu juu nimekuwa unbeaten. So ningepata ile timu inani challenge ndio ningesema ati tize imekuwa ngumu. Shida moja naweza sema ni finance. Unajua sasa finance hapa mashinani hakuna. Unapata sasa players kunao kuwapata mali anaizaishi pamoja inakuwa ngumu. So challenge ndio hiyo naweza sema. Players kama wangekuwa wana support league, watu wanakuwa players wanakuwa mali moja ndio unawapata haraka. Sasa ku train bado wanachelewa. Unajua game field yetu huko Enjoro si mzuri vile. Tasiji kama management ya league na inaweza kubali ichezee huko. So inakuwa ngumu ku train away alafu unakuja kucheza. Timu ya Nchoro Football Club, Ekirubo Golden, Sparks United na Blue Line chigo pros to the FKF Nyanza Regional League yuko chaka in the next few weeks. To accord also awards to the other teams which have participated in the league by giving them balls, and we hope that the season is a fair season, and in the new season we are going to do even much more better. We are going to Nyamira to the platform we have been able to open our football. Ntonyi Sigeti. To a good football in the sense that the club changes what the challenges, HVS, Chichokwe register affiliation fees, participation fees, players, cards, but as FKF, we have taken the initiative and we have done that for the teams. This has enabled the teams to participate easily, and that's why Kwaraj team Chiko participate with a lot of passion, with a lot of commitment, with a lot of zeal. And now we are looking on ways we are going to partner with a few sponsors within the county. We have spoken to a few companies. Chema, Jani Chai, a few NGOs, and we believe, and the county government is coming in, and FKF National Office is partnering with us fully. So we believe that in the new season, we are going to do much more better than what we have done in the just ended season.